mahali fulani kati ya falaki za Mirihi na Jupiter, takriban kilomita milioni 5 mbali na dunia, kuna tufe ya chuma inayotoshana na jimbo la Massachusetts. Huo si mwezi, ni 16 Psyche, mojawapo wa vimondo vikubwa zaidi katika mfumo wa jua. Na hiki ndicho kimondo ambacho roboti zetu zinatafuta. Sisi wanadamu, tumeweza kutuma ndege za angani za roboti hadi kwenye mazingira ya aina zote angani. Mawingu ya gesi ya Saturni na Jupiter, taka za barafu za Europa, na majangwa ya mawe ya Mirihi. Lakini sakafu ya Psyche si jiwe gumu tu, ni chuma nzito. Kimondo hiki kina nickel na iron, na hiki ndicho chombo kikubwa zaidi kuwa na mchanganyiko huu. Lakini bado hatujui mwonekano wake. Picha zetu za sasa za rada zinaonyesha ukungu tu. Hili litabadilika mwaka 2026, mwaka ambao ndege ya angani bila rubani ya mradi wa NASA's Discovery Program iliyotumwa inatarajiwa kufika. Kwa nini NASA ina haja sana na Psyche? Tutachimba chuma hiyo yote au tutatengeneza sumaku kubwa angani? Kwa kweli, sababu halisi ipo tu chini ya wayo zetu. Kiini cha dunia kinadhaniwa kuwa na mkusanyiko wa nickel na iron na kuzungukwa na majimaji. Lakini jiwe la karibu kilomita 2800 linatuzuia kuichunguza hili. Kina kikubwa zaidi tulichoweza kuchimba ni kilomita 12 pekee. Hata kama tungeweza kuchimba zaidi, shinikizo katika kiini ni ya juu zaidi, mara milioni 3 kuliko juu ya dunia, na joto la nyuzi 5000. Kwa urahisi, safari ya kuelekea katikati mwa dunia haiwezekani kwa sasa. Kwa hivyo wanasayansi ni lazima waangazie kwingine, kama vile kupima mawimbi ya mtetemo wa ardhi yanayopitia ndani yake au kuchunguza madini yanayodhaniwa kuwemo. Lakini, na ikiwa njia bora zaidi ya kuchunguza sehemu ya ndani ya dunia ni kwa kutembea anga nje, hata tunaelewa mzuri wa jinsi sayari ziliundwa. Vumbi na gesi zinazozunguka jua letu changa zilipoa na kugongana na kutengeneza maelfu ya vyombo vidogo vidogo tunavyoita planetesimals. Kadri vilivyozunguka, baadhi ziliungana na kuwa kubwa kisha kuunda sayari zetu. Zingine ziligongana na kupasuka kwa vipande vidogo. Vimondo tunavyoona leo katika mshipi kati ya Mirihi na Jupiter. Kinachofanya Psyche kuwa maalum ni kwamba inaonekana ilikuwa planetesimal na kuelekea kuwa sayari na kuwa na sehemu ya nje ya jiwe inayozunguka kiini cha chuma. Lakini maendeleo yake yalisimamishwa na msururu wa kugongana ghafla na planetesimal zingine. Ziliondoa sehemu ngumu ya jiwe mpaka ikasalia kiini pekee. Kugongana huko mara nyingi bila kuungana na nyingine ni nadra sana kitakwimu, na kufanya Psyche kuwa fursa nadra sana ya kuchunguza kiini cha chuma kilicho wazi. Ili kufanya hivyo, roboti ya NASA itakuwa na vifaa tofauti vya hali ya juu. Spectrometer inachambua mionzi ya gamma na neutroni zinazotoka kwenye Psyche inapogongwa na mionzi ya angani. Kila kipengee kwenye meza ya kemikali kinatoa mionzi ya gamma ya aina maalum. Kwa hivyo, vipimo hivi vitatueleza ni vipengee gani vipo juu. Magnetometer itapima nguvu ya kisumaku ya Psyche na kutuwezesha kujua zaidi kuhusu jinsi nguvu ya kisumaku ya dunia inayotengenezwa kwenye kiini chake. Na pia, kutazama Psyche kwa karibu zaidi. Kutembelea ulimwengu mpya kabisa ni jambo la kufurahisha kweli. Lakini isheni ya kwenda kwenye Psyche inatupatia fursa ya kipekee ya kugundua siri za ndani zaidi za sayari yetu katika falaki iliyo mbali sana. Je, hauko tayari kurudi chini? Tazama video hizi au jisajili kwenye kituo chetu ili uendelee kuchunguza sayansi, falsafa na maajabu ya ulimwengu.